Wewe dada wewe. Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu. Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani. Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet. Shuka kidogo kwenye pingili hapo chini. Kwa chini kidogo hapo. Hapa. Hapo sawa hapo. Hapo vipi? Hapo sawa. Yaani katika siku ambazo najisikia vizuri ni siku ya leo. Yaani mwili wangu unahisi uko soft, yaani uko safi kabisa. Asante sana kwa huduma yako. Hata usijali. Alafu kumbe mtu mwenyewe unaumwa. Unahitaji hapo ulipo msaada. Alafu unataka kuishi mwenyewe. Nani atakuwa anakusaidia? Nani alikwambia kidole kimoja kinavunja chao? Unajua nikwambia kitu Cindy. Nilichokuwa naongea jana nilikuwa sio kwamba naongea kwa ubaya. Au nilikuwa namaanisha vibaya, hapana. Nilikuwa nakutania tu. Hivi kwa mfano ikatokea hapo kuondoka hapa ndani, unafikiri kazi hapa atafanya nani? Mimi siwezi kuzifanya. Kazi za kuosha vyombo, kazi za kufua, kazi za kupika zote. Hapana. Kwa hiyo wewe tu ulikuwa na mtazamo mbaya, lakini mimi nilikuwa sina mtazamo mbaya na wewe. Ya lengo langu lilikuwa ni zuri tu. Amani wewe ni muongo. Ulikuwa ushajipanga kabisa na ulishajiandaa na mada zako. Mwisho siku mpaka unakuja kuniambia na maana ulikuwa unamaanisha tu niondoke. Lakini hata sielewi. Baadaye sijui uliwaza nini kwenye kichwa chako? Mwisho siku ndo yakaisha. Kwa mimi naomba tu siku nyingine sijirudie. Amani sio vizuri kumwambia mtu maneno kama yale, kuwa mkali, Amani unafoka. Hivi unajua Amani ukiwa unafoka wewe unaogopesha. Yaani unaogopesha kabisa. Mwisho siku mtu unaanza hadi kuwaza vitu vingine. Kwa nilikuwa naomba hivyo vitu visijirudie. Sawa Cindy, haina shida. Unajua sisi ni binadamu na watu na mapungufu pia. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta labda kuna tabia tu ambazo unakuwa unazifanya hapa ndani zinakuwa hazinipendezi. Kuna jikuta nakuwa katika hali kama hiyo, lakini sio kwamba sikupendi. Mimi nakupenda sana, sana tena sana tu. Umeona? Kwa hiyo unajua kuna vitu vingi huwa napitia. Unaweza kukuta sometimes nimeenda kanisani, nimekuwa na mambo mengi na kazi nyingi, tofauti na hapo nimepita kwenye mihangaiko yangu, pia nakutana na watu tofauti. Kwa hiyo changamoto nyingi za maisha. Ndio maana wakati mwingine nakuwa nabadilika kama vile, lakini mimi nakuomba, yani siwezi kurudia tena. Na uendelee kunisamehe mara 770. Sawa. Mimi nimekusamehe ila isijirudie tena. Kwa sababu unajua unapomwongelea mwenzako vitu vibaya, unamfokea, hicho kitu kinamfanya hata kama mtu anakupenda sana, kinaisha. Yaani ule upendo unakuwa unaisha kila muda wote mtu anaanza kukuwazia mabaya tu. Kwa hiyo mimi naomba yaishe, tuishi humu ndani kwa amani na upendo, maisha yetu yaendelee. Sawa. Sawa, mimi nashukuru sana kusikia hivyo. Vipi lakini umenisamehe? Ndio. Umenisamehe kweli?
nimekusamehe. Sasa nisipokusamehe nimsamehe nani? Na unajua kabisa ninavyokupenda. Haya, asante. Alafu asikia kiuno kinauma kwa mbali. Hapa hivi. Injini tena imeanza kukongoroka. Acha nikuweke sawa. Hiyo ndo kazi yangu. Rudi hapo. Asante. Hebu acha bwana. Nikuache nini wakati mimi nataka upone amani. Nimetekwa na mapenzi, nimetekwa. Wewe umejifanya mjanja. Mimi sasa mjanja zaidi yako. Nimekuletea tena makombe haya. Maana sio ulivyofanya vile unaona umenikomoa. Ndo kwanza umejiongezea dozi. Tena haya. Hutotia pombe, hutofanya chochote kile. Na usijitie umelala, unanisikia Mudi? Na kusimamia. Nitakusimamia mimi haya mpaka uyamalize. Hutotia chochote huko. Yaani mimi nakufanyia wewe kwa niaba yako wewe urudi kama vile zamani ufanye mambo yako. Unaniona mimi sina akili? Mudi wewe. Hebu amka bwana uanze saizi hapa. Wewe. Mudi amka unywe kombe hili. Wewe. Msitende tujeuri. Wewe Mudi. Mudi. Mbona uko hivyo? Mwanangu. I will call you then. Naam. Baba, Kiingereza umekijulia wapi wewe wakati mimi nija kupeleka shule? Mama bwana. Sasa nashindwaje kuongea Kiingereza wakati ipo application na kujifunza lugha Kiingereza mtandaoni kwa njia rahisi kabisa ya lugha Kiswahili. Wala hauhitaji kuwa umesoma sana kukijua Kiingereza. Ukiwa na Teacher Zungu app inatosha kabisa kukijua vizuri. Na ndio maana huo ni application namba 1 ya kielimu Tanzania nzima. Ni kwa sababu inaaminika sana. Unasubiri nini kujua Kiingereza? Go get your app and be the champ chap. Mungu wangu. Una nini? Mbona uko hivyo? Mimi nilikuwa nimetoka kidogo mwanangu, nimeenda kukuchukulia nani? Nimekuchukulia kombe zile mwanangu. Mwanangu, Mudi. Mudi, mwanangu. Umelegea baba. Mudi, ikaza mwanangu. Mungu wangu. Mwanangu. Nimesema huu ugonjwa ni wa kulogwa baba. Tena jamani. Mungu wangu. Mudi, jikaze kwanza mwanangu. Jikaze, kwanza. Mungu wangu. Mudi, tatizo nini jamani? Mungu wangu. Mungu wangu jamani. Mungu wangu. Jamani tatizo. Majirani, jamani naomba ni msaada mwenzenu mwanangu kazidiwa huko. Mudi wangu. Baba Mudi ndapona. Majirani, naomba ni mnisaidie jamani mwanangu. Mudi baba. Utapona mwanangu. Jikaze mwanangu. Mudi. Jamani.
Niangalie basi nione macho yako. Mama, niangalie kidogo basi nione uzuri ubarikiwa wa macho na sura. Naona aibu. Unaona aibu? Sawa. Basi ili tuweze kuitoa aibu, niangalie basi kwa namna hii. Usinishike. Mimi mambo mimi sijazoea, kwa hiyo sitaki kushikwa. Zainabu. Usinishike. Unajua mimi nikikaa karibu na mwanaume hivi nakuwa najisikia vibaya. Kwa hiyo sogea huko. Au niondoke? Hapana, usiondoke. Toka kwanza, panda hapo juu. Panda juu. Sawa, napanda. Hii ndo dunia bwana. Sasa mama, kila kitu kwako ni shida. Kukushika hutaki, kuniangalia hutaki. Haya, kwani pia amekuzuia tena usimiliki simu. Ina maana nyumbani kwenu umekutengezea mazingira ya kutopokea kitu cha mtu, si ndio? Ndio. Yaani sisi kwetu tumelelewa katika mazingira ya dini sana. Kwa hiyo kuchukua kitu cha mtu yaani hairuhusiwi. Sasa itakuwaje? Mimi nilikuwa nimeshaandaa zangu budget kwamba kila napokutana na wewe kuna kibudget kidogo cha fedha kwa ajili ya matumizi yako. Sasa kwa hali kama hii, manake matumizi yangu utayakosa sasa. Wewe usijali. Kuhusu swala la hela, unaweza tu kanipa kwa sababu hata nyumbani baba huwa ananipa. Unajua mimi mtoto wa kike inabidi ninunue vitu vidogo vidogo. Unaweza tu kanipa, usijali. Eti sawa, kwa sababu nilikuwa nimeandaa kwa ajili yako, wacha nikupatie. Ya kwako hii. Chukua. Asante. Sasa vipi kuhusu? Nimekwambia usinishike au nikupe lako? Hii pesa kwa ajili yako. Aya, panda juu. Panda juu. Mimi nishakwambia mwili wangu sitaki kushikwa bado unaendelea. Safari mke nimepata. Sasa nilikuwa nataka kuondoka, lakini nilikuwa naomba nikuage, angalau nipate kabusi kidogo tu. Hapana. Nishakwambia sitaki kusikia hayo mambo, sitaki. Lakini mama, busu hata kidogo tu kwenye komwe tu kidogo hapo, kwenye kamtandio kidogo tu hapo juu hapo mama. Jamani, nimekwambia sitaki. Nishakwambia sitaki kusikia habari za wanaume, sitaki kusikia kuhusu hizo habari, sitaki. Kwa nini unataka kunielewa? Alafu sitaki tena kutumia simu ya dadangu kwa sababu kuna muda anakuwa kazini
tutashindwa kuwasiliana. Kwa hiyo inabidi nipate simu yangu. Swala simu usijali. Hilo liko ndani ya uwezo wangu. Nitakuletea simu. Ulikuwa unahitaji simu ya aina gani? Macho matatu. Macho matatu. Itawezekana wala usijali. Sasa naomba uniitie shemeji nimuage. He? Shemeji tena? Mbona ushaanza kujimilikisha? Mimi nimekwambia nitakufikiria. Sawa. Ji! Shemeji. Nadhani nataka niwakimbie sasa. Mbona ghafla hivyo? Usiku umeshakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo tukiwa niwahi nyumbani nikapumzike. Sawa, karibu. Nashukuru sana. Nakupenda sana. Shule inayofunza mema na mabaya ndio dunia. Wajuaje na wapumbavu wamo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wamo. Shoga yangu, mbona kaa kumeanza kuchangamka mapema? Ndugu wangu, tulia. Yaani kama unanyolewa. Kwanza na ushingilio unamtia joto tu. Bado kidogo nipasuke. Yaani alikuwa akitaka kunigusa tu, namwambia sitaki. Akitaka kufanya hivi namwambia sitaki. Si likafika swala la hela shoga yangu. Sivyo tu nakataa, sivyo na hivi. Mimi nikamwambia hapo kwenye hela baba, naomba tu nipe. Kwa sababu hata babangu nyumbani ananipa. Wewe tena kwenye masuala ya hela. Mie tena, kani nimezaliwa benki. Nikata hela na maisha gani? Tena huyu nataka nimchune taratibu mpaka baki mifupa. Alafu ndo kidogo nitaanza kumfikiria. Alafu sio vitu vyangu. Watu wenye 30,000, 20,000. Nishavuka mimi hizo level. Shoga yangu, tunafanyaje sasa usiku? Mwenzako hata sielewi. Dada, taratibu. Njoo kwa utuo. Yaani usifanye kama unaniweza. Ela kwangu mwenyewe unataka kunipangia? Niombe. Niambie dada samahani na shida. Tunafanyaje? Alafu mimi nijue nafanyaje. Sio unaniomba kama unaniweza. Wewe vipi? Sawa boss. Samahani dada, mwenzako na shida leo, tunafanyaje? Maana hata sielewi. Kanunue nyama nusu, mchele nusu, alafu tupike. Halo. Wow, surprise. Kanapendeza. I missed you. Kutoka Yombo Vituka, Dar es Salaam, ni mshindi mwingine tena katika promotion ya Super Royal Sports ya PMbet. Unajisikiaje kwanza gari yako kufika hapa mtaani kwako? Sikutarajia haya, hata siku napigiwa simu nilidhani ni maigizo tu. Sasa kwa sababu na wao wameona, na wakaribisha PMbet. Hatimaye ubashiri wake umempa gari hii aina ya Toyota IST inayopatikana kwenye promotion ya Super Royal Sports. Sasa wiki 5 zijazo huenda kaa ni wewe. Shiriki kupitia pmbet.co.tz. Gari ijayo huenda ikawa ni ya kwako. Ino dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani msione nalewa, ndio maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa. Wife,
Kuna nini sasa? Kuna msiba? Sasa mbona uongee unanichanganya mama? Mambo kama tunashirikishana, mimi na tuko ndani humu. Au nauma? Unajua mke wangu kama wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Mimi nakupenda. Sasa unapokaa hivyo, mimi unaniweka kwenye mazingira gani mama? Niambie kama kuna msiba, kama unaumwa, na mimi nijue. Unavulia hivyo unanitesa. Kuna shida gani mama? Basi mama. Mke wangu. Sasa hivi unanichanganya mama, useme una tatizo gani? Sasa mimi nitajuaje? Mama. Wife, kwa nini unajifungia mlango peke yako ndani? Si hatari hii, fungua. Wewe Violet. Violet, fungua basi wewe. Violet. Mwanangu. I will call you then. Naam. Baba, Kiingereza umekijulia wapi wewe wakati mimi nija kupeleka shule? Mama bwana. Sasa nashindwaje kuongea Kiingereza wakati ipo application na kujifunza lugha Kiingereza mtandaoni kwa njia rahisi kabisa ya lugha Kiswahili. Wala hauhitaji kuwa umesoma sana kukijua Kiingereza. Ukiwa na Teacher Zungu app inatosha kabisa kukijua vizuri. Na ndio maana huo ni application namba 1 ya kielimu Tanzania nzima. Ni kwa sababu inaaminika sana. Unasubiri nini kujua Kiingereza? Go get your app and be the champ chap. Aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, dunia wajuaji na wapumbavu wa Mungu.